Simba wanajulikana sana kwa ujasiri wao. Simba ndio wanyama wakubwa zaidi wanaowinda barani Afrika. Simba dume aliyekomaa anaweza kuwa na uzito wa kilo 230. Simba jike si wakubwa sana, lakini wanaweza kuwa na kilo 180. Simba wanaweza kuwinda wanyama wakubwa kama vile nyati na viboko. Simba ndio wanyama pekee wakubwa wanaowinda ambao hukaa katika makundi. Kwa kawaida, makundi hayo huwa na simba jike kadhaa wa familia moja na watoto wao, pamoja na simba dume wachache. Hakuna mnyama anayeweza kumwinda simba aliyekomaa. Hata hivyo, simba hukabili hatari kutoka chanzo kisichotarajiwa. Chanzo gani? Simba wengine. Simba wanamiliki maeneo. Huwashambulia na kuwaua simba wengine ili kumiliki eneo lao la kuwinda. Simba watoto hukabili hatari nyingine. Makundi ya simba dume hujaribu kuwafukuza simba dume wengine ili kumiliki kundi la simba. Simba dume hao wakishinda, hujaribu kuua simba watoto waliozaliwa na simba wengine. Kisha simba dume wanaoshambulia huzaa watoto. Simba watoto hawawezi kujilinda, lakini simba huwalinda sana simba watoto. Simba dume na simba jike hulinda kundi kutokana na simba wengine. Simba jike huwalinda watoto hata kama atajeruhiwa au kuuawa na simba dume mkubwa anayeshambulia. Simba jike kadhaa huwalinda watoto wao pamoja na hivyo kuwasaidia waokoke. Zamani, farasi walitumiwa sana vitani. Farasi aliye mwendoni alikuwa hatari sana. Magari ya vita ya farasi yaliwaogopesha majeshi ya adui kwenye uwanja wa vita. Hata hivyo, farasi walihitaji kuzoezwa ili watumiwe vitani. Kiasili, farasi ni waoga. Farasi ambaye hajazoezwa angesababisha madhara vitani. Kwa nini? Kwa kuwa farasi wana uwezo mzuri wa kuona na kusikia, wao hushtuka kwa urahisi. Farasi wana uwezo wa kuona karibu kila upande. Zamani uwanja wa vita ulijaa mambo ambayo yaliwatisha farasi. Kwa sababu hiyo, nyakati nyingine wapiganaji wa kale waliwafunika farasi macho. Farasi wana misuli 16 inayoongoza kila sikio. Wanaweza kuelekeza masikio yao ili wasikie vizuri. Farasi wanaweza kusikia hatari kabla ya mwanadamu. Siku zote kulikuwa na hatari ya farasi kuchanganyikiwa vitani. Majeshi ya kale yalijaribu kimakusudi kuwatisha farasi wa adui zao ili kusababisha vurugu. Farasi walizoezwaje kwa ajili ya vita? Walizoezwa kwa kupelekwa kwenye maeneo ambayo wangeona mambo na kusikia sauti zinazofanana na za vita. Hatua kwa hatua, farasi waliacha kuogopa. Badala ya kukimbia kelele za vita, farasi aliyezoezwa vizuri angekimbia kwa ujasiri kuelekea vitani akiwa amesisimka. Kusini mwa Asia kuna mnyama mdogo aliyejasiri sana, nguchiro wa kijivu wa India. Mnyama huyu mwenye manyoya ni mdogo sana. Kwa kawaida ana urefu usiozidi mita 1 au futi 3 kuanzia kichwani hadi kwenye mkia. Licha ya kuwa mdogo, kwa kweli nguchiro ni mnyama anayewinda kwa ujasiri. Yeye hula wanyama mbalimbali wadogo, lakini anapenda sana kuwinda nyoka wenye sumu kama vile swila. Aina fulani ya nguchiro, kutia ndani nguchiro wa kijivu wa India, wana uwezo wa kuua nyoka wenye sumu. Ni nini humlinda nguchiro anapopigana na nyoka mwenye sumu? Manyoya ya nguchiro wa kijivu wa India yana nywele ngumu ambazo husimama anapochokozwa au kukasirika. Manyoya hayo humlinda nguchiro kwa kuzuia meno ya nyoka yasifike kwenye ngozi.
Hata akiumwa na nyoka, Nguchiro ana mfumo wa kujikinga mwilini. Anaweza kustahimili sumu ya nyoka. Nguchiro hukimbia haraka na kwa wepesi. Anaposhambuliwa na nyoka, Nguchiro hukwepa upesi na kuepuka kuumwa. Pia Nguchiro ana nguvu nyingi. Anaweza kuendelea kupigana hadi nyoka achoke. Nguchiro anaposhambulia kwa mara ya mwisho, humuuma nyoka mahali panapofaa na kumuua. Nguchiro ana kinga na ana uwezo unaomwezesha kupigana kwa ujasiri na kumshinda nyoka. Ndege wavumaji wanapatikana tu Amerika Kaskazini na Kusini, na ni kati ya ndege wadogo zaidi. Ingawa kuna zaidi ya aina 300 za ndege wavumaji na kutofautiana kwa ukubwa, wengi wana urefu wa kati ya sentimita 6 na 12 au inchi 2.4 na 4.7. Macho ya binadamu hayawezi kuona vizuri jinsi wanavyopiga mabawa. Ndege huyo mdogo hupiga mabawa kwa kasi sana, hivi kwamba hutokeza sauti ya kuvuma anapopaa. Ndege wadogo zaidi ndio hupiga mabawa kwa kasi zaidi. Ndege wavumaji wakubwa hupiga mabawa yao mara 10 hadi 20 kwa sekunde. Ndege wavumaji wadogo hupiga mabawa yao mara 70 hadi 80 kwa sekunde wanapopaa. Ndege wavumaji wanaweza kupaa kwenda mbele, nyuma, upande, wakiwa wima, na kwa muda mfupi wakiwa wameangalia chini. Wao huzunguka sehemu fulani wakifyonza nekta ya maua. Lakini ndege hao wadogo maridadi ni wakali. Ndege wavumaji hulinda kwa ukali sehemu zilizo na nekta na kuwafukuza ndege wengine wavumaji wanaovamia eneo lao. Ndege wa kike hulinda viota vyao. Hasa wakati wa kutaga mayai, ndege wengi wa kiume wavumaji hulinda eneo la kutagia mayai. Kwa sababu ya wepesi wao wa kupaa, ndege wavumaji wanaweza kuwafukuza ndege wengine wakubwa zaidi kama vile kunguru na mwewe, hata kuwashambulia wanadamu. Licha ya kuwa wadogo, ndege wavumaji wako tayari kujilinda na kulinda vitu vyao muhimu. Inapendeza sana kutazama kundi la tembo. Kundi la tembo huwa na tembo jike wa familia moja na watoto wao. Tembo wa familia moja husaidiana. Tembo wana kumbukumbu nzuri sana, jambo ambalo huimarisha uhusiano wao. Wanaweza kutambuana na kukumbukana hata baada ya kutengana kwa miaka mingi. Tembo mdogo anapohitaji msaada, tembo wakubwa humsaidia na kumfariji kwa kukaa karibu naye na kumpapasa kwa mwili au mkonga wao. Ikiwa tembo ameumia au ni dhaifu, tembo wengine watajaribu kumsaidia ili aweze kusimama kwa miguu yake. Tembo wadogo hujifunza kutoka kwa tembo wakubwa mbinu muhimu za kuishi, ikiwemo jinsi ya kutafuta maji na chakula. Wakati wa ukame, kundi linaweza kusafiri umbali mrefu ili kutafuta maji. Tembo wakubwa huwaongoza tembo wadogo katika safari hiyo. Wanajuaje watakapopata maji? Kwa miaka mingi, tembo wakubwa hukumbuka maeneo ambayo maji yanapatikana hata yakiwa mbali sana. Wanawafundisha tembo hao wadogo maeneo hayo yenye maji. Pia kundi hujilinda kutokana na wanyama hatari. Tembo anaweza kumshambulia adui akitumia pembe, mkonga na miguu kama silaha. Tembo wakubwa huwazunguka watoto wao ili kuwalinda na maadui. Ikiwa tembo katika kundi amejeruhiwa sana, tembo wengine kutia ndani tembo wadogo watamlinda kwa ujasiri.